Ashile na kasa Kutupo isha bara mama Bongo Fire Production Sena manika Wabuga mbano wenda wanya benzi Wenda kambega mnungu wako Idene iuna janani Wabuga mbano wenda wanya luso Wenda kambega nyoga yako Idene iuna janani Wabuga mbano wenda wanya benzi Wenda kambega nyoga yako Idene iuna janani Ndikufunze iwe kweko Ndifunze wachitata niwepo Una makaro, una nyumba za simento Wapanyoka na kufuna tusento Kinyento, sheshento Ai baba sitepo Tusento, kinyento Ayo sito mwito Ayo baba Wapitwa na simu wa satani Ayo baba Ndifunze unachitata ni Ayo baba Videneo unajanani Wabuga mbano wenda wanya benzi Wenda kambega mnungu wako Videneo unajanani Wabuga mbano wenda wanya luso Wenda kambega nyoga yako Videneo unajanani Wabuga mbano wenda wanya benzi Wenda kambega nyoga yako Videneo unajanani Waenda kagulisa nyonga, lero bano gulira wana Waenda kagulisa manungu, lero bano ukufuna wana Unajitata ni video unayo, lero kusaka mbanu ujenae Unajitata ni video unayo, lero kusaka mbanu ujenae Ayo baba, wapitwa na simu wa satani Ayo baba, ndifunze unachitatani Ayo baba, videneo unajanani Ndikulonga ndikufunze iwe kweko Ndifunze wachitata niwepo Una makaro, una nyumba za simento Wapanyoka na kufuna tusento Kinyento, sheshento Ai baba sitepo Tusento, kinyento Ayo sito mwito Jangan nih.